si tumecreate kitu for 15 years. Kuswani compare na mtu wa maju, manze mimi ni mnoma kushinda mtu wa maju. Zeo mshika za ki white boy, akiwa madu ya. Kujukwani wakidai ati tusare crime, si tuko mitani, tumechill, si tukisani funguani. Test ni shy check, ukikontest, utapewa goddess. Missiles check, wendi wangu mama, na kutaka na kutaki mchezo. Kani vita ndabeba missiles. Yejini wase, leo nataka tuongee kuhusu Wakadinali. Moja ya marap group zinabamba mbaya Kenya. Lakini kabla tuingie kwa story yao, lazima tuangalie vile hip hop ilianza hapa. Hip hop ilianza kuchemka Kenya late 90s. Na ma legend kama Kalamashaka, K-South na Hardstone wakiwa wao ndo ma pioneers. Hawa si walikuwa na shida mob. Resources zilikuwa zimekosa, exposure pia ilikuwa kidogo. But ile passion walikuwa nayo na ile bidii ya kuchora, waliweza kuzalisha hip hop yenye iko strictly Kenya. By mid-2000s, hip-hop ilikuwa imepiga kila kona. Ilikuwa normal kusikia marime kwa radio na kuona wasi wakiperform kwa TV. Fast forward hadi saa hii, ukiuliza wasi kuhusu hip-hop ya Kenya, lazima utataja Wakadinali. Hii ni group iko na respect na influence noma. Wanatoka Islando, mtaa yenye hustle imeweza. Jeneo ilianza kitambo sana, around 2-3, Ska na Domani wakiwa wao ndo mafounders. Si tumecreate kitu for 15 years. Unanipata? Eh? Hakuna kitu inaweza tu take down anytime soon. Raisi ya Wakadinali ijakuwa raisi. Walikuwa wana tell stories za life ya ghetto, struggles za daily na hustle ya mta. Watu wameanza kuona Wakadinali juzi, like the other day, wako like, these are new guys. Man, I met Ska in 2012, he came to me akanambia he's a rapper. After Primo, Ska na Domani wakapatana na Siwa Saida. Wakiona jamaa mwingine anaitwa Okeno. But Okeno aliamua kudrop out, akafocus na vitu zingine. Hata hivyo, walikuja bado na consistency ya fire. Wakadinali wakapush underground scene. Nikaleta mafanikio kwa overtime. Wakadinali, those guys are who they think they are. Mm-hmm. Whatever people feel like just saying about Wakadinali, hata wenyewe haiwahusu. Naona na ndio kitu moja, na hii life inahanga very rewarding. Wewe jipende, jitambue, fanya kitu una unafanya. 2017, Wakadinali waliingia game na album yao ya kwanza ndani ya Cockpit 1. Hii mixtape ilikuwa kali. Na tracks mob zilikuwa na wasi kama Young His, Ares na Ridicule. Hii ilikuwa kama representation ya life ya streets na iliweza kuleta loyal fan base kwa Wakadinali. Ukiwa mbali, ukiwa karibu, komeni. Turudi tena. Ati ziko mavitu, poleni. Uliza maswali na majibu already. Na kila mahali ni karibu, zoeni. Ukiwa mbali, ukiwa karibu, komeni. 2018, Wakadinali wakaachilia ndani ya Cockpit 2. Na hii project walificha wasi kama Calligraph Jones na TNT. Hii mixtape ilifanya wasi waji Wakadinali hawakukuja mchezo kwa industry. Ngoma yao Murio Anzenza ilikata utaani. Ilikuwa na nguvu ya lyrics na pia energy ya street. Hata kama ilitake time kublow, ilikuja kuwa hit sana. Ilitumwa Wakadinali studio, wakachora a full drill album inajulikana kama Victim of Madness. Hii album ni ile project iliwapeleka mainstream. Wakaonesha mbogi jinsi ya kuchanganya social issues na mabit za kushika. December 2022, Wakadinali wakaachia album nyingine moto ndani ya Cockpit 3, All Grown Ups. Hii album ilikuwa na matracks kibao na collabos na majina kama Calligraph Jones, Mungeshi, Elisha Lai na Kitusua. Ilionesha vile Wakadinali wamegrow. Impact ya Wakadinali si kidogo. Producer Ted Josiah alisema Wakadinali ni kama uko fulani Maumau na Kalamashaka. By the way, before that went anywhere else, this is big for me. Because Ted Josiah, big producer, big time producer in Kenya. He compared you guys to Kalamashaka, Kuflani Maumau, like those are
like pioneers. We're the new age. For me, I feel Wakadinali ni, this is the first time we are seeing a very big movement that inaweza surpass huko fulani maumao. Kwa global stage, influence ya Wakadinali ina grow kila siku. Spotify data ya September 2023 ilionyesha Wakadinali wako top 5 most streamed hip hop artists in Kenya. Nyuma wasanii wa worldwide kama Drake na Burna Boy. Hii inamaanisha muziki yao imefika mbali na inasikika beyond borders. Besides kutoa ngoma kali kali, Wakadinali wako na a record label yao inaitwa Zoza Nation. Na pia wako na a group of athletes inaitwa Rongrende. Zoza Nation ni record label ya Wakadinali yenye iko na wasanii kama Katapila, Skilo na Sudo. Ina handle everything from my producers, my visuals, hadi management. Zoza Nation ni saidia biashara na Rongrende ni bondi ya familia. Sasa tuchambue story ya kila member wa Wakadinali. Wakadinali, si wa Saida, kweze DJ, yo, walijaribu kushuta staka, mimi lichakujwa kwa rap, niko fati, zenia shuti, sa, nikisaidia likasa. Tuanzia na Salim Ali Tangut, aka si wa Saida Mkadinali, aka Uncle Trench. Kazaki white boy, akiwa madu ya hiyo mwana koktoy. Icho kidiura isikufanye uinge kwa soil bro, na kidiura gudungu wana rock boy. Boy. Atuitishi ruhusa kuguza, tunaishi nchi raisu tundura. Na ukisnitch juu ya click unasundua, shock deli tunakam kuchunguza. Umbwa! Yosaida ni genius wa group, na initially, alijitikana kama Slim Visuals. Back in the days, walimisi resources za studio sessions, so yeye ndo alikuwa camera guy. Alishoot na kudirect mavideos kama Kumamae na Wrong Cypher. Na hizi visuals zilifanya Wakadinali waonekane unique. Wakati drill music ilianza kubamba, so Seda alitoka behind cameras na akaingia booth. Big enough kwa city. Venye mdee mtoa, ita take medical kupata mkidi, fika poa, nasikia siku hizi uko high na fly to Swedish. Hii ndiyo time jina Manadrilla ilitokea. Tracks kama Extra Pressure zilimfanya apendwe juu ya vile alikuwa na speed. Amepiga solo projects kali kama Jeshi ya Katululu, Wada, Nocturnals na Mauri Unit. So Yosaida ni example ya mse ambaye ajui kurelax. Creativity na bidii ni daily. Ati wako jukwani wakidai ati tusare grind. Si tuko mitani tumechill, si tukisani funguani. I gotta grind na ikibidi hata nkusanye fine. Ndio mfurahi sana nikamato mimi nifanye time. Mame naye upande meli bado stress iko. Kaona msupa hama naye mapenzi ndio prescription. Check it. Na sichezi na place niko. Mbea ndio imezidi zaidi ya gazeti na press people. Check it. Ati kidogo kidogo bro mdogo akaanza kubabaika na kushake mkono bonoko ikaanza kutata pipa. Sasa tuingie kwa Scam Kadinali, aka Churchill Mandela, the powerhouse na strategic mind ya Wakadinali. Ska ndio ule mse anajulikana kama mana founder. Ana manage brand ya Wakadinali na kufungua doors za corporate deals. What's something guys don't know about Ska when he's in the studio? Ska ni founder, simu ita kwanza founder, yani ni ule mtu akiingia studio kwanza, anafaike wa kwanza. Serious? Anafaike wa kwanza, wewe kulalisha na kaga tu yani. Interesting. Yeah. Style ya Ska iko straight na bold, yani anasema vile vitu iko bila kumix. Kwa solo project zake, Ska ameachia albums kama High Times na Hashtag Easy. Watu wengi wanamjua juu ya hit song yake, Kovu, yenye ilileta Kovu Challenge. Ilikuwa kila mrapa Kenya alikuwa anataka kurekod version yake ya Kovu. Calligraph Jones, Virusi Mbaya na Bugi Genje wote walikuja na ngoma zao based on that beat. Ska amesema anatoa albamu yake mpya inaitwa Hashtag Mziza. Watu wako na excitement juu ya hiyo project na ile content atashoot nayo. Ska ni kama blueprint ya success. Muziki na business anajua kuzibalance. Unga check it out. Yeah. 1 2 nina jeshi baka yake. Yeah.
Nikiacha rap ndapeleka kierere bungeni asif ni magelel. Cause MCs huku nkelele tu, MPs ndo maseleb. As in wakselen kwa pot kupitisha cock through by the court panel. Media uko under tunnel, sumbwa na nabon halwale. Lhali mina kuo zero up atuka the fourth vowel. Applause zero rap ndo masia kuclose cut. Finally, tucheki Domani Munga, aka David Ramadan, aka Uzu, aka Yujiro. Domani ni the machine ya Wakadinali. Amekuwa present kwa kila track ya Wakadinali since day one. Munga anajulikana kwa kachi hooks zake na lyrics zake zinafanya watu wafikirie mara mbili. Amefanya solo albums mbili, Haitaki Hasira na Exposed Munga's Revenge. Pia alikuwa na ile project ya Mungu series yenye ilikuwa ina drop every December 31st. Watu bado wanangoja Mungu 7 kama ni year's gift. Munga ana style ya ukweli na kila ngoma yake ni statement kwa industry. Na hivyo ndivyo Wakadinali wamekuwa kibadilisha game ya muziki Kenya. Kutoka kuwakilisha life ya mtaa hadi kutoa marelix za social issues. Wakadinali wameonyesha ile power ya kuleta impact positive na kurepresent Kenyan hip hop kwa world stage.